tunazungumza kabisa kwamba kabla hatujaumbwa hapa duniani, kabla baba na mama hawajakutana, maana yake mbingu zinakujua kwa jina la Yesu Kristo. Kabla baba na mama hawajakutana, lakini mbingu zinakujua kwa jina la Yesu Kristo. Kabla misingi ya dunia itawekwa, lakini mbingu zinakujua kwa jina la Yesu Kristo. Kabla Tanzania haijatokea, mbingu zinakujua kwa jina la Yesu Kristo. Kabla Afrika haijatokea, mbingu zinakujua. Yamkini mfanya biashara, yamkini ni mwimbaji, yamkini nabii, yamkini mchungaji, yamkini mfanya biashara mkubwa, mbingu zinakujua kwa damu ya kondoo. Mbingu zinakuelewa kwa jina la Yesu Kristo. Zinakuelewa kwa damu ya kondoo. Usiogope maneno yao, usiogope kusema kwao, usiogope, usiogope. Wanasema napiga hatua, nasonga mbele, nasonga mbele. Mapepo machoka hawatakuzuia kwa damu ya kondoo. Mizimu ya familia haitakuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Unasonga mbele pande zote, unasonga mbele kona zote, usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Usonge mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nao mashetani wanaelewa, mizimu ya familia inaelewa, inaangalia kabisa kwamba huyu kijana, huyu mtoto miaka 20 ijayo atakuwa kiongozi fulani, atakuwa labda ni mbunge, labda atakuwa ni mfanyabiashara mkubwa, yamkini atakuwa huyu ni mtumishi wa Mungu. Mizimu ya familia na shetani na pepo wanaweza kufuatilia maisha yako, wanaweza kufuatilia maisha yako, wanaweza kufuatilia, lakini kwa neema ya Yesu Kristo unawashinda pande zote kwa damu ya kondoo. Unawashinda pande zote, unawashinda kona zote, unawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kuwashinda ni lazima kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Watashindana lakini watashinda. Haleluya. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba lile kusudi ulioniombea juu ya maisha yangu likatimie, likatimie, likatimie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mapepo, kila majini, kila majoka, wachawi, waganga kienyeji, wasema nyota, wapiga ramli na wateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa giza la mikosi, naondoa giza la tabu, naondoa giza la magonjwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sasa giza linakuwa limewekwa. Linapowekwa maana yake wewe haonekaniki. Yamkini Mungu amekusudia ukiolewa na kaka fulani, maana yake maisha yako yanakwenda. Yamkini kukutana na mmoja ukawa naye kama mkeo, maana yake maisha yako yatakwenda mbele. Kwa sasa wachawi wengi kienyeji wanaandaa mikakati, wanaandaa mipango, wanaandaa mbinu, wanakufunika nyota yako, wanafunika nyota ya biashara, wanafunika nyota ya kazi, wanafunika nyota yako mafanikio, wanafunika nyota yako kipawa, maana yake usionekanike. Yule ambaye Mungu amekusudia ili usionekanike, lakini leo kwa damu ya kondoo nyota yako imefunikwa. Tunafukua leo kwa damu ya kondoo, tunafukua pande zote, wanaweka msuri, tunakomboa kwa damu ya kondoo. Nyota yako inaye, nyota yako inaye, nyota yako inaye, nyota ya biashara inaye, nyota ya uzao inaye, nyota ya kazi inaye, nyota ya mafanikio inaye, nyota ya watoto inaye, nyota inaye kwa damu ya kondoo. Tunaamuru katika Mungu leo nyota inaye pande zote kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyota yangu ya biashara inaye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho zote za mapepo, roho zote za mashetani zilizofunika nyota ya vipaji leo, wale mashetani na washambulia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu. Kwa shetani anaweza akamfunika mtu sura, unamuua yule ambaye umemkusudia. Ukimwona Mungu amepanga kabisa kwamba huyu mke wako ni fulani, maanake sasa kukutana naye wewe inakuwa ni ngumu, kuonana naye ni ngumu. Hata ukikutana naye unashangaa, mbona analipua sana kubwa kama chungwa, mbona masikio yake ni makubwa sana, mbona macho ni makubwa, imekuache? Unamuona jinsi ulivyo, lakini kumbe amefanyaje? Amevishwa sura nyingine. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa kila sura walivyonivisha juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho zote za machoka, roho zote za mashetani zilizovisha sura yangu, teketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Unakuta labda mke na mume wameoana, wewe wana mwanzo wako uchumba, unashangana tena majina mengi mengi mazuri mazuri, my baby, my pocket, my pocket, my tomato, my carpet, my honey, my sweet, majina mazuri mazuri, majina mazuri mazuri. Nikinywa maji na kuona kwenye glasi, maana yake ukinywa maji na kuona kwenye glasi, wakati unajiona ni wewe mwenyewe, unamwanyaje kwenye maji, maana yake unajiona sura ya kwako. Yale tu ni maneno ambayo ni mazuri mazuri ya kumbembeleza mwenzako, ya kumpetipeti, ya kumweka mambo yawe sawa, ya mambo manake amani wepo. Lakini shetani akiingia sasa, akivisha sura nyingine, maana yake unamwona tu ni sura nyingine. Leo tunaondoa hiyo sura kwa tamaa na kandara, tunaondoa sura kwa tamaa na kandara, tunaondoa sura kwa tamaa na kandara.